haki za binadamu KNCHR imekubaliana na kaunti ya Kwale kufanya uchunguzi ili kubaini iwapo mikakati inayowekwa na serikali ya Gavana Fatuma Achani inawasaidia wananchi. Roslyn Odede, mwenyekiti wa tume hiyo katika kaunti, alisema kwamba ameweka mikakati ya afya na elimu. Aidha, tume hiyo imesema itahakikisha kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium haikiuki haki ya mazingira pamoja na wafanyakazi wake. Roslyn Odede alisema atafuatilia kisa cha wazee kuuawa kutokana na mizozo ya ardhi na tuhuma kuwa wachawi. Sisi kama tume tumeweza kushauriana na Madam Governor na tumesema tutaweza kufanya compliance audit kwa county, na wamekubali ya kwamba hiyo ni kitu wanaweza fanya na watashirikiana na sisi. Tunataka kujua ya kwamba mikakati wanaweka inafaidi na vile wanataka kuja kufanya kuchukua shamba wafanye exploration hapa Kwale, and the process ya ADR yenye imeendelea na vile human rights are being taken into account. Tumepata hiyo ripoti, lakini tutachunguza ikiendelea tuhakikishe hata wakati bamburi wanaingia kwa ground haki za watu wa pale hazidu. Tunataka kujua wafanyikazi wamelipwa haki zao zote, wamepewa notices za kutosha, na pia wamewacha the place in the same condition walipata. So those are the things we are monitoring so that environmental rights are protected, human rights are protected, labor rights are protected. Kwingineko, vijana kutoka